Akaniingiza kwa bedroom mahali nilikuwa nalala. Bedroom yenu? Yangu. Tukafanya kitendo. Kufanya hiyo kitendo. Kupiga nduru. Sasa hata ukipiga nduru, uwezi piga nduru na majirani hapo kila mtu ako na kwake. Sasa wakati unapiga tu nduru, mtu mwenye ako nje anaweza kuwa anapita asikie. Alishika ama alikufanya aje? Hebu tuambie. Alinishika, ile kunishika yenye alinishika aje, na akaleta kiblangeti akaniwekea kwa mdomo. Kuniwekea kwa mdomo, akaniambia hapa ukijaribu kutoa sauti ninakufinya koo. Nikaona na ni mtu alikuwa amekula kunishinda. Ni mtu mwenye ni mnono, mzito. Sasa hata akikufinya uwezi pumua. Nikamwambia wewe fanya chenye unataka. Hey guys, welcome back again, and this is the Bob Shakula Show latest episode for today. And today I have this amazing guest who has a story to share with you people. Ningependa sana tuweze kumsikiliza, manake I'm so sure we're going to learn a lot today. We're going to get informed many things from our guest experience. Ningependa sana tutege sikio tusikize hadi mwisho. And if you're new to this platform, kindly consider subscribing and even turning on the notification for you to get notified each and every day we post our videos. And to make this video reach a wider audience, it starts from you, my supporter. Kama umesubscribe, umelike, remember to just liking. Hata kama you don't like commenting, leave a like the video niweze kufikia wider audience, niposa hata usiposaidia huyu mtu ambaye tunamsikiza leo asaidike na mtu mwingine pale nje. Thank you so much for supporting us. I can't get out of saying thank you so much. I would like us now to join and start the video. Karibu sana kwenye show. Kwa majina ni nani? Kwa majina naitwa Grace Kwamboka. Nimezaliwa Kisii Sameta. Sasa niko na miaka 32. Nimelelewa na wazazi wawili. Nikafika mahali nimelelewa na mzazi mmoja sasa hadi wakati niko umri huu. Tumekaa tukihangaika masomo, sikusoma sana, nilifika klasi 6. Masomo yangu ikakatikia hapo juu ya changamoto ya wazazi huko na kule. Nimekaa nikihangaika vibarua tukifanya na mama. Kafika mahali nikaamua kwenda kutafuta kazi ya nyumba. Nikaenda upande wa Nairobi kufanya kazi ya nyumba, nikafanya kwa muda kidogo. Ikawa ni changamoto kupitia kwa hiyo kazi. Nikifanya kazi, mama huwa alikuwa anaenda kazi na baba, lakini baba alikuwa anarudi nyuma. Nakuja anakaa kwa nyumba, ananiangalia vile nafanya kazi. Akiniuliza hii utaniletea. Kawaje kuna masharti ukiingia kwa nyumba ufanye, kwa boss kuna masharti anakupea. Ukitengeneza chakula ufai kupelekea mzee wake. Anafaa kuja umpelekee. Haya, ufai kukaa karibu na yeye kukula chakula na yeye. Unafaa ukae kando. Sasa mimi nilikuwa najitenga kando kukula. Lakini wakati nilikuwa napaki peke yangu kwa nyumba kufanya usafi, watoto wameenda shule, bibi na bwana wameenda kazi, lakini yeye anarudi. Nimetengeneza chai, nafaa kukaa nikunywe ndio niendelee na kazi. Anakuja mpaka mahali nilikuwa nafanya. Ananiambia nataka tukunywe na wewe. Namwambia mimi nilikatazwa na mama mwenye nyumba nisikai kupea chochote kama hayuko. Unafaa kumngojea. Ananiambia hiyo ni mambo ya kitambo. Lakini ingawaje mimi nikikuangalia wewe unafanya kazi vizuri na ninakutamani. Nikamwambia mimi sikukuja hiyo kazi. Nilikuja kazi moja tu. Nilikuja kazi ya kufanya nisaidike. Ikawa hivyo anaenda anarudi. Siku moja akaenda akirudi akanikuta ninafua kwa bafu. Akaniita, nikastuka. Kustuka amesimama nyuma yangu nikifua kwa bafu. Akanishika. Kunishika akaniambia leo nakutaka by force. Nikamwambia hitawezekana. Akaniambia nakutaka, nimekutamani kwa
masiku mingi sana, ingawaje sijafungua roho yangu kukuambia. Nikamwambia sitaweza. Hiyo ni kitu ambayo sitaweza. We ni pozi wangu na bibi yako ni pesi wangu. Itakuwa nimemkosea sana. Akaniambia hiyo haina issue. Kaa ni mshahara nitakuongeza mshahara. Akikulipa mimi nakuongezea ingi. Nikamwambia sikukucha pesa mingi. Ile yangu kidogo yenye mnanilipa inanitosha. Akaniambia hiyo si issue, akanishika kwa nguvu. Akaniingiza kwa bedroom mahali nilikuwa nalala. Bedroom yenu yako. Tukafanya kitendo. Kufanya hiyo kitendo. Kupiga nduru. Sasa hata ukipiga nduru, uwezi piga nduru na majirani hapo kila mtu akona na kwake. Sasa wakati unapiga tu nduru, mtu mwenye ako nje anaweza kuwa anapita asikie. Alishika ama alikufanya aje? Hebu tuambie. Alinishika, ile kunishika yenye alinishika aje, na akaleta kiblangeti akaniwekea kwa mdomo. Kuniwekea kwa mdomo, akaniambia hapa ukijaribu kutoa sauti ninakufinya koo. Nikaona na ni mtu alikuwa amekura kunishinda. Ni mtu mwenye ni mnono, mzito. Sasa hata akikufinya uwezi pumua. Nikamwambia wewe fanya chenye unataka. After kumaliza, alifanya nini? Alinifanyia kitendo mbaya, kulala na mimi. Sasa vile alimaliza kulala na mimi, niliishi nikilia kwa hiyo room. Pole sana. Nikalia sana. Nikasema kama nimepitia mengi kutoka nyumbani na nimekuja kujitafutia, nimepata haya. Chenye ilikuwa nilie zaidi, sikujua kama ni ugonjwa amenipea ama ako sawa. Kweli. Hiyo ndio kitu ilikuwa kwa akili yangu. Na ndani yangu nikasema kama nikipata amenipea ugonjwa, ninajiulia hapa kwake. Sasa wakati akatoka na gari kwa nyumba, akiklik, akienda na akaniambia, akifika kwa gate kabla atoke na gari, akarudi akaniambia, nikusikize kama umeambia hii story mimi na wewe chenye nimekufanyia bibi yangu, nitakumaliza. Nikamwambia sitamwambia, lakini nikikaa uchungu yenye ilikuwa ndani yangu, nikasema mwenye alinitafuta akanileta kwa hii nyumba ni huyu mama. Mwenye ananilipa pesa ni huyu mama. Kweli. Itabidi wakikuja jioni nifanye nini? Niwaambie. Niseme. Ikue mbaya, ikue mzuri. Mtu usaliwa mara moja na ukufa siku moja. Kweli. Nikakaa, huyo mama akaingia kwa nyumba jioni. Iliingia kitu saa 10. Akanipata sina raha kama siku ingine. Akaniuliza ni nini? Nikamwambia mama, sina raha kwa sababu mimi ni mgonjwa. Aje. Wakati nilitoka asubuhi huku niambia kama we ni mgonjwa. Nikamwambia mimi ni mgonjwa. Sisikii poa. Akaniambia nitakusaidia upande wa kitchen kutengeneza chakula. Hiyo tu siku yenye ulikuwa umebakwa. Nikamwambia hapana, ninajikaza. Nilikuwa nimechemsha maziwa, nimetengeneza uji. Nilikuwa naandaa sapa. Nikakaranga mboga yenye alikuwa nayo. Nikapika ugali, nikaleta kwa dining table. Nikapanga kila kitu hapo. Baada ya saa 11:30, mzee akaingia. Kuingia na niangalia na macho mbaya sana. Wakati bibi alienda kuoga, akakuja karibu na mimi. Akaniambia nisikize, umeongea hii jambo kwa bibi yangu. Nitakumaliza. Huko bado umeambia bibi? Nilikuwa bado sijamwambia. Nilikuwa nataka wafike wote kwa kazi, tuko kwa mesa tunakula. Na unawaambia? Nitache hii jambo. Kama ni kuenda kwetu niende. Kweli. Yani chenye inatokea itokee. Hiyo ndio nilikuwa nimeamua kwa roho. Sasa ikafika mama ameshaoga, akakuja akapanga tukule. Baada ya kukula bado, kama hatujaanza kukula, akaniuliza niende nikutafutie dawa. Nikamwambia usiende kunitafutia dawa. Niko na issue yenye nataka kuongea, ndio uende unitafutie Na sasa mzee anasikia. Akanifinyia macho sana.
Akanikondolea macho na kwa roho yangu nilikuwa nimeamua nitasema. Sasa ile tumeweka chakula, nikaambia mama, mimi vile niko hivi, niko na chambo na niko na shida. Mzee wako alirudi masaa fulani, akanikuta nikifua kwa bafu. Akanishika na nguvu, akanipeleka ndani ya room, ya bedroom yangu. Kitendo alichonifanyia ni ya kunipaka mimi, tulilala na yeye. Sijui kama ako sawa, hakujua kama mimi niko sawa. Na mimi ni mfanyikazi wa hii nyumba. Mama akastuka sana. Akaniambia, ama hiyo jambo mmekuwa mkifanya? Nikamwambia mimi sijawahi fanya tendo na yeye. Kweli. Hata siku moja. Lakini hiyo siku ameishi anakuwa akirudi. Akiniambia ananimezea mate, huwa haniambiangi. Haikuwa mara yake ya kwanza yeye kurudi. Haikuwa mara yake ya kwanza kurudi. Kumbe alikuwa anarudi ako na nia nyingine mbaya. Mama alinichapa. Alinichapa masilapu sana. Nikamwambia hata ukinichapa mimi sijawahi fanya tendo lolote na mzee wako. Hii ndio mara ya kwanza na nikunishika amenishika na nguvu. Bwana akajibu, huyu msichana anataka kuniharibia sifa na ndoa yangu kwa hii nyumba. Mimi ninaweza fanya tendo na wewe? Nikaambia pipi yake, kitu yenye unataka uburufu tuende nikapime. Akaniambia hata wewe ni mtu useless mwenye nilitafuta kwa hii nyumba kuja kunifanyia kazi. Sitaenda eti nang'ang'ana na wewe kukupeleka ukapime. Hii miezi 2 yenye umefanya na kulipa 1,000. Ni fare ya kukufikisha kwenu. Nikamwambia ni asante, hiyo itanisaidia. Akanipea, akanitupia manguo yangu nje na ilikuwa saa 2. Nikatoka hapo. Nikakanyaga bara polepole. Nikaenda saa 2 usiku. Saa 2 usiku. Ulikuwa unafanya kazi wapi? Nilikuwa nafanya kazi Kangemi Road. Kangemi Road? Side za Kangemi huko. Karibu na Ngong Road huko. Sasa nilitembea hapo. Nikakaa, kuna side inaitwa Karen. Hapo ni wazungu tu. Hapo ni sehemu za mahali wazungu wamechenga. Wazungu wamejenga. Sasa hapo nikakuwa kufika hapo Karen, nikakaa na masoja hapo. Asubuhi ikafika, nikatafuta gari kanitoa Karen hapi Nairobi Town. Kufika Nairobi Town, nikapanda gari kuja Kisii. Nikapigia mama. Alikupatia pesa zako huyo mama? Hakunilipa pesa yote, alinipea 1,000 tu. But hiyo ilinifikisha nyumbani kwa mamangu. Nikafika nikaelezea mama. Mama kusikia hivyo alilia. Akasikia uchungu sana. Akaniambia, mtoto wangu, acha nikupeleke Usii nione kama uko sawa. Kwenda Usii, na ninashukuru Mungu. Kwenda Usii sikupatikana na ugonjwa. Nikapatikana niko na mimba. Mimba ya huyu mwanaume? Ya huyu mwanaume. Mimba inaonekananga haraka tu. After 3 days sasa hiyo. Ikaonyesha niko na mimba. Mimi nikaambia mama, kwa vile ni kidogo na hii maisha yenye nitaenda kupitia ni mingi, nitoe. Mama akaniambia usijaribu kutoa. Wakitoa, ukitolewa utakufa mtoto wangu. Kaa nayo, hata kama tuko na shida, utazaa, tutalea. Tukakaa tu na mama tukifanya vibarua nyumbani hadi ikafika masiku yenye ya kujifungua. Nikajifungua vizuri na Mungu akanibariki na mtoto kijana. Nimemlea. Mtoto huyu mwanaume sasa. Saa ako grade 7. Wow. Ninang'ang'ana na yeye huko na kule. Sasa ikabidi mimi nitoke nyumbani nikuje kutafuta kazi nyingine. Hukuambia baba yake mtoto amezaliwa? Sasa huko mahali nilikuwa umedi, ningeambia nani anisaidie? Yaani ukijaribu hata kupigia, kwa sababu mwanaume ni kweli ulala naye. Uko na nambari yake ya simu? Mimi nilikuwa na namba ya mama, sikukuwa na namba ya baba. Lakini mtoto anafanana baba yake? Kabisa. Unapiga picha unatumia mwana. Na huyo mama
si eti ni mbali kutoka kwetu. Walikuwa wa nyumbani? Alikuwa ni wa nyumbani, ni karibu na nyumbani. Sasa ikakuwa hivyo, mimi mtoto nalea kwa shida. Nang'ang'ana huko na kule. Ingawaje sasa nilikuja nikatoka nyumbani, nikaanza kujitafutia. Mara ya kwanza niliingia town yenye inaitwa Kericho. Kericho town. Kericho town. Kericho town huko ni majani chai. Na mimi sijui kuchuna majani chai. Ikawa nikapewa kazi ya kando kupalilia. Nikawa napalilia kazi ya kando kwa siku ilikuwa shilingi 300. Ninalipwa baada ya mwezi. Nikawa nikifanya nikipata vibarua za nje, vichichi nafanya. Ngawache nisukumie huyu mtoto maisha. Nimekaa hapo, rafiki yangu akanipigia simu mwenye tulikuwa tunasoma na yeye. Akaniuliza, Grace, siku hizi uko wapi? Nikamwambia mimi niko Kericho naso maisha. Akaniambia unaweza kuja Naivasha. Hapo sasa iko 2017. Unaweza kuja Naivasha. Nikamwambia ukinielekeza naweza kuja. Akaniambia we ukipata fare ukuje. Nikamwambia hata fare ninayo. Ninaweza kuja Naivasha. Akaniambia sasa ukipanda gari uambie wakushukishie Naivasha town. Wakisha kushukisha Naivasha town unipigie simu. Nikapanda siku moja, ilikuwa siku ya Friday, nika travel nikafika Naivasha. Kufika Naivasha nikawauliza nimefika Naivasha si ni mahali sijaienda. Kufika nikaambiwa hapa ndio Naivasha town. Na hapa ndio umefika kwa stage. Sasa nikaamua kumpigia simu, akaniambia nimungoje dakika 5 anakuja. Hata dakika 5 ikuisha. Akakuja akanichukua tukakuja kwa nyumba. Akaniambia mimi naishi hapa. Alikuwa anaishi upande wa Kyoto pipeline. Tukaenda na yeye kwake, kanikaribisha vizuri. Tukakaa tunaishi na yeye, akaniambia mimi hapa hata mimi ni kwasho. Nikutafuta hapa vibarua hiko, unaenda unafulia polisi huko juu police station. Unapata pesa. Na ulipu chini ya 300. Ukifua manguo pesheni 2 uko na 1000. Ukimuoshea mpaka nyumba na vyombo uko na 1000 hapo na 200. Nikamwambia ni pesa mzuri kwa siku. Akaniambia za kesho tutaenda juu, hapo ndio mimi nang'ang'ana naye naenda. Na nikipata kibarua leki juu watu wamelima leki kupalilia mboga, mahindi huwa naenda. Nikamwambia hata hiyo ni kazi. Tukawa sasa tukienda, tukifanya. Kafika mahali akaniambia yeye anataka kuolewa. Huyo msichana. Ninyi mnaenda lake tu kufanya kazi ya minyongororo ama ni nani? Tukipata kazi ya minyongororo tunachimba. Kikombe ni shilingi 200 ukiusia mtu akienda kushika samaki. Au ukipata kibarua ya kupalilia ni 300 kwa siku. Haya nyanya kuchuna huku. Upate 300, umepata nyanya mboga unakuja nayo kwa nyumba. Na hiyo siku umekula. Umesefu hata ya nyumba yenye utalipa rent ya nyumba. Na ulitoa imebaki. Hata kama uko na kagurupu mahali utupe 100 akuje kukusaidia. Kweli. Hata tumekuwa tukifanya hiko kibarua, yeye akapata msee. Akaniambia mimi nakuachia hii nyumba na vitu kidogo yenye unaweza anzia na wewe maisha. Lakini tuko pamoja. Nikamwambia si mbaya. Maisha ni kujaribu. Yeye akaenda. Akaniwacha kwa hiyo nyumba, ingawaje tunaonana, tunasalimiana, tunatembeleana. Imefika sasa 2018 mwezi wa 5. Nikamwambia rafiki yangu naishi mimi, mwili yangu si mzuri. Nikapigia mama. Mtoto amefika class 6. Ako nyumbani. Nasikia mimi ni mgonjwa. Akaniambia usikue na hofu. Ugonjwa inakujanga, inatibiwa, inaisha. Nilikuwa nimechukua NHIF, nilikuwa nachilipia. Nalipa 500
Kwa mwezi. Naweka nalipa 500. Sasa ikabidi nijipeleke OC. Niende nijue shida ya hii mguu ni nini. Ama ni baridi yenye tunaamuka kufua ni kwa baridi. Tembea asubuhi Vibarua Lake ni baridi. Kwenda nikaambiwa mara ya kwanza waliniambia niko na growth. Nikauliza daktari growth ni nini? Wakaniambia kuna kamfupa kenye kanamea na kingine juu. Wapi? Kwa ingine chini ya mguu. Juu nilikuwa na kanyaga naishi uchungu. Asubuhi huwezi amuka kama ule mtu mwenye ako sawa uamuke na ukanyage utembee. Ilikuwa ni shida. Akanituma picha. By the way, hii NHIF imekuwa ikinisaidia juu. Hii picha ukienda private inakulipisha pesa. Lakini ukienda district hospital inakugharamia picha. Ni akanituma daktari akaniambia nataka uende upigwe picha juu hatuwezi tukakutibu chenye hatujui. Kweli. Tunataka kujua kiini ya hiyo mguu kukuuma ni nini. Nikatumwa picha, nikaenda picha. Kuenda picha, nikapigwa picha. Nikarudisha kwa daktari. Daktari akanionyesha, unaona hii mguu yako, angalia. Hii mguu iko hivi na hapa imekulwa. Na haka kamfupa kenye kako kando ndio kanasumbua mguu. So ukikanyaga chini inakusiaga hiyo nyama. Huwezi kanyaga. Nikamuuliza daktari, hakuna jinsi unaweza nitibu irudi ama unipee dawa? Akaniambia kuna dawa na kuandikia ununue ukiendelea kufanya nini? Kukutumia. Akaniandikia dawa ya 2,500. Nikaenda kwa chemistry. Nikaambiwa ni 2,500 chemistry ya kwanza. Ya pili kwenda nikaambiwa ni 1,800. Kutoka hapo nikafika kwa nyumba nikapigia mamangu simu. Kamwambia mama, nimeambiwa dawa ni 1,700, chemistry ingine imeniambia ni 2,000. Mama akaniuliza na hiyo pesa itatoka wapi? Nikamwambia mama usijali. Mungu upeana. Kweli. Tukiamini Mungu atanipea na nikunywe nipone. Mama akaniambia sawa, acha nikutafutie kidogo na wewe ungangane upate kidogo. Nikangangana Vibarua nikiweka kagurubu yenye nilikuwa ninarusha nikapata nimepewa 1,500. Nikaambia mama nitumie 200 tu. Niende ninunue hiyo dawa. Nikaenda nikaleta dawa. Nikawa ninameza kwa mwezi moja. Nikimeza inatulia. Wakati nilimaliza hii dawa, bado ile uchungu yenye nilikuwa nayo ikarudi. Kurudi nimeishi kuishi na hiyo uchungu. Najua sio mara mingi. Ukienda kununua tembe moja inauzwa 75 shillings. Na hiyo vile uchumi ya saa hii imefika ni ngumu sana kupata. Kweli. Uende saa hii kupata hata kibarua ya kufua ama ya kulima vile maji sasa imesonga ni ngumu sana. Unapata kibarua ya kufua ufulie mtu mara 2 kwa mwezi. Ukifulia mtu mara 2 kwa mwezi, mimi naishi nyumba ya 1,500. Nimepata maybe 1,300. Nipeane landlord 1,000, nimebaki na shilingi 300. Hii 300 nigawe kwa hii nyumba mahali niko. Nipeane 200 nichukue unga kilo 4. Hii 100 ni ya mboga na tumafuta. Na inaisha. Sasa imekuwa ni hivi. Nimeambiwa ilikuwa last month. Nikaambiwa nirudi tarehe 7. Kurudi tarehe 7 kwa daktari ameniambia niende for operation. Nimejaribu kupiga huko na kule, sioni matumaini ya hii operation. But akaniuliza unakuanga na NHIF? Nikamwambia niko na NHIF na ninailipa.
Ingawaje silipangi kila mwezi juu ya mapato. Akaniomba ID number, akaangalia NHIF, akaniambia saa hii hujalipa miezi 2. Tutakufanya aje? Nikamwambia hiyo nitang'ang'ana mpaka nilipe. Kakua kutoka hapo nikaenda kibarua mara 3. Nikalipa. Nikalipa miezi 3 mbele sasa. Miezi 3 mbele. 1500. Nikalipa 1500. Hii miezi 2 na ingine 1 mbele. Nikarudi nikamwambia nimeilipa. Wakanipokea operation. Before wanipokea operation walinituma hospitali yenye inaitwa North Kinangop. Kwenda huko. Na sasa hizo uko na mzee? Sasa hiyo niko na mzee. Mzee kusaidia kulipa hii NHIF? Mzee anisaidii juu yeye anafanya kazi ya kampuni, yeye analipiwa na kampuni. Na mimi alinikuta niko peke yangu bado nachilipia NHIF. Sasa nikaenda North Kinangop. Kufika North Kinangop ni ya private. Sio government hospital. Ni private hospital. Kwenda huko wakaniambia hii NHIF yako itakugharamia kitanda na chakula. Na pande ingine tu kidogo. Na hapo tunataka uongeze 40,000. Ndio uweze kupata matibabu ya kutosha. Tena nikatoka hapo, nikarudi upande wa district kwa huyo daktari. Nikamweleza vile nimeambiwa. Akaniambia na hospitali mzuri kabisa yenye inafaa kukufanyia operation surgery. Tuko na hospitali ngapi? 2. Hiyo North Kinangop mali nimekutuma na Tenwek Bomet. Akaniuliza utaweza kuwa na uwezo wa kufika Bomet? Nikamwambia sina uwezo lakini nitajaribu kulingana na ile shida yenye niko nayo. Ikakuwa nikapigia sister ya mamangu simu. Nikamwambia auntie, nataka unisaidie upande moja. Mimi ni mgonjwa hivi na hivi na ninataka usaidizi tu nipate kufika hiyo hospitali. Auntie yangu hakufanya chochote, akaniambia unataka kwenda lini? Nikamwambia si eti lini, hata kama ni hii wiki lakini nifike juu nimetumwa huko. Akaniambia huwezi enda Kenyatta. Nikamwambia sijaambiwa niende Kenyatta. Kulingana na maoni ya daktari amenichagulia hospitali 2. Ya kwanza nimeenda sasa na nikaa nitafute pesa kando na kadi. Na hii ingine sasa wacha niende nisikie. Nikaenda. Aunti yangu akanitumia 3,000. Hiyo 3,000 ikakuwa ni fare. Mimi kufika huko nikaingia registration ni 500. Kuona daktari ni shilingi 800. Na nikalipa nikaingia kuona daktari. Picha ya huko ni 2,000. 2,000. Bado aunti yangu akaingia kwa mfuko akaniongeza pesa. Nikashughulikiwa. Kushughulikiwa uje daktari aliniambia hii mguu yako iko na shida. Na hii shida kuisha hata ukunywe dawa iwezi isha. Hii inafanya ifanyiwe surgery. Hii surgery ukifanyiwa itakuweka huru. Si eti ni mguu unakatwa. Utatibiwa upone ndio uweze kujifanyia kazi yako na amani. Uweze kujifanyia kazi. So hapo nikifika hapo hospitali nikatuma Bomet Hospital. Nikaenda nikachekiwa nikaambiwa nifanyiwe surgery. Bado nilifanyiwa surgery mwezi wa 9 tarehe 16. Ilikuwa last year. Nikakaa hospitali for 3 months. Mzee kukuja hospitali akaniuliza umefanyiwa surgery? Nikamwambia nimefanyiwa surgery. Yaani mnaishi aje? Mzee kukupeleka hospitali? Hakunipeleka, nilikuwa nikimwambia tuende na yeye ananiambia yeye ako na shughuli za kazi. Sasa hataweza, nijipeleke tu. Atakuwa akinipigia simu anichulie hali. Nikamwambia haina shida.
Nimekaa hospitali for 3 months. Mwezi wa kwanza alikuja, mwezi wa pili akakuja tarehe 20. Akaniambia mimi maisha ya kukaa hospitali sitawezana tena kukuja na sina fare. Itajibidi ujishort na familia yenu. Nikamwambia haina issue. Na sikukuwa najua kama yeye ni muongo kiasi hicho. Alikuwa hii muda yote kunidanganya. Nikamwambia haina shida. Nitaambia familia yangu. Already nishaambia familia yangu. Akaniambia kama umeshaambia familia yako, itakuwa tu ikushughulikie. Nikamwambia sawa. Sijui alifikiri ni pesa anaitishwa, alipe hospitali, sikumuelewa vizuri. Yeye akatoka. Nikapigia mama akaniambia kuna sister yako natuma kuja kuangalia. Nikamwambia sawa, atakuja. Sister yangu kumpigia, akampigia akamuuliza semeji uko wapi? Akamwambia niko kazi. Uko kazi na sister yangu akosi? Akamwambia si yeye ni ugonjwa wake imemweka na mimi niko kazi. Akafika usi tukaongea na yeye, nikamwambia naendelea na matibabu napona. Nishatibiwa. Sasa nikakaa mwezi wa 3 nikaambiwa nitadischargiwa. Kumpigia simu akaniambia mimi kifunguo utapata kwa jirani na mimi nimejiondoa kwa maisha yako. Nikamuuliza kwa nini? Mimi hizo shida yenye uko nayo mara ni ugonjwa sitawezana. Nikamwambia sawa. Kama umeamua hivyo, go ahead. Mungu atanisaidia. Mzee anakukaa na hospitali. Pole sana. Mungu akanijalia. Nikapona, nikatoka. Ingawaje sio ile ni mtu umepona unaweza jifanyia kazi saa hiyo. Ni kustruggle. But nimekuwa na marafiki huwa wananisaidia, wanani-encourage, wananipea effort. Na mimi naona ukweli napona na niko sawa. Imefika nimemaliza sasa naelekea kumaliza mwaka. Ninaenda check up kuchekiwa mguu. Hii kuchekiwa mguu kabla niende mwezi wa 3. Nikapigia sister yake mwenye ako Nakuru. Nikamuuliza sis, narudi OC, tutafanya aje? Kaniambia mimi sina eni. Ni kujisort unajisort. Nikamwambia sawa. Na mambo ya ndugu yako walitoka akaniambia eti nijisort mlimaliza aje? Akaniambia mimi hata sishughulikangi na mambo yenu, kila mtu anashughulika na mambo yake. Nikajiuliza watu ama waliongea. Juu unajua familia huwa inaongea bila kukuhusu wewe. Nikamwambia sawa. Tangu mwezi wa 3 hajawahi refund back kunipigia simu aniulize sisi unaendeleaje? Unaendeleaje na watoto? Hata ndugu yake. Wakati nilipigia ndugu yake simu aliniambia mimi nilitoka Naivasha niko upande wa Kericho kufanya kazi. Aje sasa. Na mimi ukaniwacha aje? Wewe nilikuacha tu. Alishaoa. Nikamwambia asante. Nikamuuliza usapata mwingine ama? Akaniambia bado natafuta, nitapata. Nikipata nitakwambia. Kamwambia sawa. Kafika mwezi wa 6. Mwezi wa 6 akanipigia simu akaniambia nimepata bibi. Nikamwambia asante kwa kupata bibi. Na mimi naendelea na maisha ya kusukuma kung'ang'ana. Akaniambia ng'ang'ana. Mimi nimepata bibi, hata nimemjuliza kwa sister zangu. Nataka kumpeleka nyumbani. Nikamwambia sawa. Na ukao ukijua kuanzia leo maisha yangu na yako ukome kunipigia simu. Enyewe kutoka hiyo wakati mimi sijai mpigia simu. Nang'ang'ana maisha tu. Saa hii ninang'ang'ana jinsi ninavyokula na ninavyoishi na watoto.
Imefika sasa tarehe 7 hii last month. Kurudi kliniki ya mwisho, ilifaa nirudi kliniki ya mwisho. Naambiwa niko na usaha na iko katikati ya joint ya mguu. Bado wananiambia wanafaa kunirudia operation this month kabla iishe. Kuambiwa nililia sana. Nikauliza Mungu uliniumba kwa hii dunia niteseke? Ama umeniachilia nihangaike? Nimekaa nikijiuliza maswali, sipati jibu. Lakini na hatimaye ya kwamba Mungu aliyenisaidia mara ya kwanza na atanisaidia hii wakati. Na nitafanyiwa, nitolewe usaha na nipone, niendelee kuhudumia watoto. Sasa huyu bwana amenitupa na watoto, familia yao initaki. Nimebaki mimi na Mungu na marafiki tu. Naomba Mungu anisaidie kwa vyovyote vile. Aniongoze, nipate matibabu, nipone. Hao watoto ni mimi wanategemea. Kweli. Niendelee kuwahudumia. Zaidi ya hayo, nipate kazi. Kweli. After matibabu, niendeleze hii kizazi changu. Ndio kitakacho nisaidia kwa maisha yangu. Kuendelea kusomesha. Niendelee kusomesha watoto. Kweli kabisa. Asante sana kwa muda wako. Kwamboka, si ndio? Ni Grace Kwamboka Murang'a. Grace Kwamboka. Pengine mimi story yako ni ya kuumisha. Mwanadamu anaweza kugeuka, mwanadamu anaweza kuacha, lakini leo utakwambia Mungu hawezi kukuacha, si ndio? Ndiye amefanya leo umefika hapa kuja kuongelesha watu, kuambia mapito yako, ndipo hata watu wakae macho na wapenzi wao wanawachagua, si ndio? Sio kila mtu wako sawa, na story yako ni moja kati ya funzo. Watu wengi sana wameweza kujifunza kutokana na hadithi yako, kisa chako cha maisha, si ndio? Na vile wamejifunza, wengi wangependa hata wakufikie, si ndio? Kabisa. Wakufikie kwa namna ya simu, waweze kusikia mengi, waweze pia kujifunza mengi kutokana na ndoa yako yenye ilivunjika. Au utakupata kwa nambari gani ya simu? Nambari yangu ya simu yenye natumia ni 0702 95 66 60. Majina ni? Majina yangu ni Grace Kwamboka Murang'a. Asante sana, Mungu akubariki. Asante. My good people, that has been our guest story. Mmeweza kuisikia alipoanza hadi mwisho, and I'm sure we've moved with our guest paka pale ambapo amefika. You've seen indeed our guest ako mahali ambapo anahitaji msaada. When if you are in that position, kindly anything, that call, that 10 bob, anything you can do to reach our guest via the number ambayo iko pale. Let's do it all together, manake pamoja tutaweza kusaidiana. Thank you so much for joining Bob Shakwila Show community. Kama ni mgeni hapa, continue following our show. Tuko na shows kila siku hapa kwenye hii channel. Just subscribe and turn on the notification. Don't forget to like for the video to reach a wider audience. Thank you so much. I've been your great host, Bob Shakwila, and this is the Bob Shakwila Show. Bye bye. God bless you.